Silaha Islamic TV, umoja ndio nguzo yetu. Bismillah ar-Rahim. Ndugu zetu wapendwa wasikilizaji, watazamaji wa kipindi chetu hiki cha afya katika TV yetu ya Islah Islamic TV, tunaendelea na mada yetu, mwendelezo wa mada yetu, kwani mada hii kama nilivyozungumza ni ndefu, lakini tutakuwa tunazungumza kwa kadri tutakavyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kusudi kupata kueleweka. Kwa hiyo ningependa nirejee kidogo nyuma katika miongoni mwa masala ambayo leo hayaonekani tatizo kwa kina mama wengi, ambao ni miongoni mwa matatizo ambayo yanapelekea tatizo nilizozungumzia. Kwa mfano swala zima la hedhi. Hedhi hii hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujalia kwa kina mama kuna manufaa makubwa sana. Hii ni katika maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoumbia wanawake waweze kupata hedhi. Kuna manufaa makubwa sana katika hedhi. Lakini leo swala hili kwa kina mama inaonekana kwamba si tatizo linapokuwa imeparaganyika. Irregular menstrual cycle au mzunguko wa hedhi ulioparaganyika ambao hauko vizuri ni sababu kubwa ya matatizo mengi kama haya tuliyozungumza. Na kwa bahati mbaya sana, bali kina mama wenyewe wanajisababishia matatizo haya. Kwa mfano unapotumia kuna baadhi ya dawa, kwa mfano sindano inachoma, Depo-provera. Sindano hii inapochomwa inamfanya mwanamke asipate hedhi kwa takriban siku 90, yani miezi mitatu. Hili ni kosa kubwa sana kisayansi. Kwa sababu maumbile ya mwanadamu ambayo mwanadamu Mwenyezi Mungu aliyomuumbia, kila mmoja kimeumbwa kwa sababu yake na utaratibu wake. Mfumo huu wa uzazi, yani reproductive system, umeumbwa kwa kanuni maalum na utaratibu maalum katika miongoni mwa mifumo 12 ambayo Mwenyezi Mungu mtukufu aliwaambia wanadamu kuwa nayo, ni mmoja wapo mfumo huu wa uzazi. Katika mfumo huu wa uzazi una mikondo mingi, lakini mkondo wa hedhi ni katika miongoni mwa nukta muhimu sana ambayo ina sababu ya kutengeneza afya ya mama kwa ujumla wake, ikiwemo swala zima la hili tunalolizungumzia sasa hivi la kupoteza shauku ya tendo la ndoa. Kwa mfano aina hiyo ya sindano kuchoma mwanamke kwa siku 90 ni kosa kikanuni kama tutakavyokuja kuona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika aya ya 200 22 katika sura Bakara, anasema wa saluna kani mahir, na anakuuliza kuhusu mahedhi. Kul huwa adha, sema huo ni uchafu, it's impurity. Fa antazilu nisaa fil mahid, na watengeni wanawake walipo katika hedhi. Wala takarabuhunna hata tahurna, na wala msiwakurubie mpaka atakapokuwa ametahirika. Fa idha tataharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah, na pindi utakapokuwa umetahirika waendeeni katika njia aliyokuamrisheni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirina, kama Mwenyezi Mungu apenda watubiao na apenda wajitaharishao. Kwa hiyo adha inapotoka ina maana kwamba inamsafisha mwanamke, anakuwa anabaki safi. Na mahidhi maana kwamba mizunguko mitatu kisayansi migawanyo kibiolojia, mizunguko mitatu, yani long cycle, mzunguko mrefu, medium cycle, mzunguko wakati na kati, in short cycle, na mzunguko mfupi. Kwa hiyo kuna mzunguko ambao unakwenda kuanzia mwezi mmoja siku 30 mpaka 50, long cycle. Na kuna mzunguko ambao uko baina ya siku 25, 28 mpaka 30, medium cycle, mzunguko wakati na kati. Alafu vile mzunguko mfupi ambao ni short cycle, baina ya siku 18, 21 mpaka 23. Hii mizunguko wako wanawake tofauti tofauti ambao wana hali ya mizunguko. Sasa inapotumika dawa ambayo inaenda kuzuia utaratibu huu, fitratillahi lati fatara nnasi alaiha, kanuni ya maumbile ya Mwenyezi Mungu ambayo ameumbia wanadamu, wanawake wawe nayo, mtu anaenda kuchoma sindano na zuia miezi mitatu, tatizo kubwa. Na kila aliyetumia njia hii atakiri kwamba kuna shida ambayo imepatikana ndani yake kutokana na kutumia mpango huu wa kuzuia mimba. Unapozuia hedhi, kwa kweli unatengeneza maradhi mengi. Unatengeneza maradhi ya shinikizo la juu la damu, maradhi ya nini, mchafuko wa damu, fibrosis, mauvimbe katika mji wa mimba, salpingitis, uvimbe katika mirija, ovarian cystis, nani, vimbe katika vifuko vya mayai, na moja na tatizo jingine hormonal imbalances, mparaganyiko wa hormone kutokana na wewe kuzuia kanuni ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka kumwambia mwanamke katika taratibu zake za mwenendo mzima ya kupata hedhi. Kwa hiyo hii swala la kuzuia hedhi si tatizo, si swala zuri. Masala mazima
ya kupandikiza vijiti si taratibu nzuri. Kutumia kadhalika hizi dawa wanazoita contraceptives, antibaby pills, na zenyewe si nzuri. Na baadhi ya nchi ambazo zimesha zungumza hapa, tafiti za kisayansi zinaonyesha kwamba British sasa hivi wameacha kutumia nje kwa sababu ya madhara yaliyopatikana. Evidence zipo za kisayansi kuonyesha kwamba kuna madhara makubwa. Na katika miongoni mwa tafiti ambazo zimefanywa na watafiti, nilikuwa nikipita katika tovuti moja ya taasisi moja UK ambayo inaitwa breakthrough.co.uk, walikuwa kizungumza miongoni mwa sababu kubwa za matatizo ya breast cancer, saratani ya matiti, ni utumiaji wa hivi vidonge vya majira kama vinavyojulikana, yani antibaby pills, na athari yake inaweza kukaa kwa mtu miaka 10 toka alipoacha. Sasa sikwambii kama mtu anaendelea kutumia. Kwa hiyo madhara mengine sisi tunajisababishia. Kwa hiyo mwanadamu ana athari nyingi sana, lakini vile vile miongoni mwa athari zake ni hizi ambazo tunazungumzia katika nukta hii muhimu. Kama mtakubali kwamba kuna bughudha zinapatikana ndani yake pale mwanamke anapopoteza shauku ya tendo la ndoa. Lakini uchunguzi ambao umefanywa vile vile na mwanasayansi mmoja ambaye ni tabibu mbobezi wa miaka mingi hapa nchini, huyu mama Germany, ni kwamba wanawake wote wanatumia njia hizi, waume zao vile vile wako katika risk factors, katika madhara makubwa ya kupoteza na wenyewe hali kadhalika shauku la tendo la ndoa. Kwa sababu katika makutano yao kuna fluids, majimaji ambayo yanapatikana pindi hao wanandoa wili wanapokutana. Haya majimaji huwa tayari, kama mtu ametumia dawa hizi, yanakuwa tayari yana contamination, yana mchanganyiko na zile dawa anazotumia mwanamama huyo, kwa sababu yale majimaji yako katika mfumo wa uzazi na dawa zile zinaenda katika mfumo wa uzazi. Kwa hiyo unapokutana katika tendo lile, mume anaambukizwa athari za majimaji kupitia majimaji haya, kama ambavyo anaweza kuambukizwa maradhi mengine yote. Kwa hiyo halikadhalika naye vile vile anakuwa ni muhanga katika tatizo hili kutokana na mke wake kutumia njia hizi ambazo zinamwathiri mke na hata mume mwenyewe. Uchunguzi wa kisayansi upo na evidence za kisayansi zipo. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni kwamba matatizo mengi kama haya ni sisi wenyewe tunajisababishia. Kwa hiyo tujaribu kuangalia njia nyingine zilizokuwa sahihi, ili kusudi tuweze kuepuka athari hizi ambazo zinapelekea ndoa zetu kulegalega. Nashukuru sana. Naomba niishie hapa kwa leo. Inshallah katika kipindi kijacho tutakuwa na mwendelezo wa nukta yetu hii muhimu, kuangalia katika upande wa zile zinaitwa sababu zinazosababisha na maradhi na madhara yanayopatikana, na sababu zisizoonekana lakini madhara yake yanakuwa hadi yanaonekana, kama vile nizungumzia kwa masala ya sihiri, yani uchawi, witchcraft or sorcery, envious, yani maana yake husda, au evil eye, jicho lenye madhara, au demonic attack, yani mtu kupata na mashetani. Hizi ni miongoni mwa sababu ambazo ziko katika upande wa spiritual complications, madhara ambayo yanasababishwa na vitu visivyoonekana, lakini athari zake ziko wazi kwa yule mtu ambaye amepatikana na madhara haya. Wallahi alhamdu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Isilaha, Islamic TV, umoja ndio nguzo yetu.